Sasa Mama Rachel, nakwambia hapa kila wakati tutakuwa tunaita mapasta wanakuja. Wanaomba. Wanakuja wanaomba. Alafu sasa ndio mapepo isikuja hapa. Ni kweli bali tembelee, si ndio? Kabisa. Sasa hapo tunapoendelea tutakuwa na kaunti zile zingine zitakuwa kaunti mbili mbili katika kaunti. Hapo ndio tutakuwa tunasanya pesa. Alafu tutakuwa tunakula na watoto wetu. Yes, yes, excellent. Hey? Sorry, sorry. Shida gani? Niko na shida huko. Nadia kidogo. Shida ni nini? Kama cheke mme wangu. Unataka kuniua ndio maana mnataka kuchukua serikali. Hawana niko sawa, niko standby hata mwezi aikuja na mganyaga kabisa. Eh. Hey. Niko na malalamishi mkubwa. Malalamishi yako ni gani? Sina kofia na sina boot. Sasa mimi ni shughuli yangu kuangalia ukiwa na boot ama ukiwa na kofia. Zina yote. General Commander yuko wapi? General Commander yuko pale nje anafanya patrol. Mimi niliwaambia ya kwamba nitatenga pesa ya vijana. Na wewe ni kijana. Sasa mimi nitatenga pesa yenu na itakuwa ni pesa ya kununua boot. Lakini itakuwa ni pesa ya kununua kofia. Sijapata hiyo mkubwa. Mimi nitatenga pesa. Wacha kwanza tushukulike na mambo ya watu wakubwa. Mkubwa na kamuzahara, unajua hii kitu imekuwa mtoko mpaka hata familia ikuli vizuri. Wacha kwanza tushukulike na mambo ya Wakenya. Mambo ya maasla. Ndio maana nitakwambia, ninakwambia ya kwamba nitashukulika na hiyo maneno hivi karibuni. Sawa. Kuna kitu ingine mkubwa pale kwa barabara tunasumbua na zana. Zimongeja hata asigani. Tunapigwa sana na hao watu, hao wa majangili. Au ziseme mambo na majangili. Nyinyi mko trend. Na mimi niliwaweka hapo ili mutafute pesa. Sio kuanza kukimbizana na majangili. Okay. Majangili wakikuja wewe wapige hao ni jangili. Lakini hawataki amani. Wewe chukua pesa my friend. Unamaanisha tukichukua kitu kidogo iko sawa sawa? Wewe chukua kidogo lakini huyo kidogo ukuje na mimi unigawie. Mm, yes. Unafundisha nini? Ongo sio mzuri. Nilikwambia lazima tujenge serikali Mama Rachel. Naongo lakini mme wangu. Ni mama amesema msichukue pesa barabarani. Lakini anaona zina kofia mkubwa. Mimi kwanza nywele yako haujanyoa. Angalia viatu hata haujapika rangi. Vile tu ni makosa kidogo kidogo. Haya tutaonana. Nitakuja tutaongea hiyo maneno. Yes sir. Yes, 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 yes.